kiko, matokeo alikuwa bila bila. Kipindi cha pili RuvuShooting walipata bao la kuongoza dakika za karibu na mwisho mwisho hivi, ikifungwa na Elias Maguli kwa cross iliyopigwa na Abdulrahman Musa. Lakini Azam FC wakapambana na kusawazisha kupitia Loges Kola ambaye aliingia dakika za mwisho kabisa, dakika zile za nyongeza akaingia na kusawazisha, na matokeo kuwa bao moja kwa moja. Hii pointi moja ambayo tumeipata ni muhimu sana kwenye msimamo wa ligi, na sasa tunafikisha pointi 37.